Habari, naitwa Benjamin Fernandez. Mama kasema, kujifunza ni mtaji. Baadhi yenu mnanifahamu kama yule Mtanzania aliyekataa mshahara wa milioni 400. Kitu ambacho hamfahamu ni kwamba miaka 10 iliyopita nilifeli. Nilikuwa wa mwisho darasani. Nilisoma physics, geografia, hesabu na biashara. Nikapata E1, C1 na U2. U ni chini kuliko F. It means ungraded. Nilihuzunika sana na nilitamani kuendelea kusoma. Baada ya kutuma maombi kwenye vyuo vingi na kukataliwa, mwisho nikapewa nafasi ya pili. Nafasi ya majaribio kwenye chuo kimoja Marekani. Kwa sababu nilifanya vizuri sana kwenye kipindi cha majaribio, nikapewa nafasi ya kuendelea. Miaka 4 baadaye nilitimu degree nikiwa wa kwanza chuoni na kupewa tuzo ya heshima Marekani. Baada ya hapo nilipewa nafasi kufanya kazi kwenye taasisi kubwa. Nikaweza kukutana na watu wengi maarufu ambao niliwahi kusoma habari zao na kutamani kukutana nao. Baada ya kurudi nyumbani, nilitumia muda mwingi kuzungumza na watu zaidi ya 700 kujua jinsi wanatumia huduma za kifedha. Niligundua kuwa ingawa idadi ya hizi smartphone inaongezeka, bado kuna watu wasiokuwa na internet muda wote. Pia Watanzania wengi wana zaidi ya line moja. Na kwa sababu hiyo, 95% hawana kumbukumbu ya matumizi yao. This inspired me to take part in promoting financial inclusion in my country. Ikapelekea kuanzisha Nala, app ya kwanza Afrika inayokuwezesha kufanya miamala bila internet. Mwaka jana tukapata tuzo nyingi na hata kuingia pale Y Combinator Silicon Valley. Yote haya ni kwa sababu nilipewa nafasi ya kujaribu. Sasa basi, na mimi ningependa kumshika mkono mtu mmoja kama vile nilivyosaidiwa. Natoa mtaji wa shilingi milioni 10 na mentorship. Kuapply ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, 1, andaa business plan yako, page 2 tu. Kisha, interview watumiaji 10 wa Nala, kusanya maoni yao ya jinsi ya kuboresha huduma zetu. Kumbuka, mama kasema, kujifunza ni mtaji. Kuapply, nenda kwa www.nala.money/mamakasema. Kujua jinsi ya kuapply na deadline. Asante sana.